Kwa magumu, kwa raha anavumilia. Kwa tabu, kwa raha anavumilia. Hiyo ni ndoa, kwa sababu mwanamke akishavumilia, umezaa naye watoto 3 4, aishajua mapungufu yako yako sehemu gani. Igwen Media, burudani kwa wote. Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Igwen Media. Wala mimi ni J4G245 nikiwa na Sabri kwa siku leo na kuletea kipindi cha mtaani. Mtaani bwana, kuna vitu vingi sana. Na leo tunakuja kuongea na Mama Samia wa hapa Kempo ambaye anakuwa anaongoza kijiji cha H3 na kuja kuongea naye kuweza kujua changamoto za ndoa za vijana, kwa sababu inakuwa na mambo mengi sana. Kizungumzia ndoa za vijana, changamoto zinakuwa nyingi kuliko ndoa za zamani. Bwana zilikuwa zinadumu, lakini sasa hivi hatujui chanzo ni nini, sababu ni nini mpaka zinakuwa hazidumu. Sio, tumsikilize Mama Samia Suluhu Hassan kutoka hapa kambini Nyarugusu H3. Ni mama mtulivu sana kuliko mama wote wa hapa nyumbani. Mama, shikamoo. Habari za siku? Leo tunakuja kuzungumzia kuhusiana na ndoa za vijana ambao wanakuwa wanafunga ndoa afu siku 2 3 wanakuwa wanarudi nyumbani. Yaani ndoa unakutanisha inakuwa ni ya muda. Hatujui sababu ni nini, lakini ndoa zenu zamani zilikuwa zinadumu kwa muda mrefu sana. Hii hapa chanzo ni nini zaidi mpaka ndoa zinakuwa vunjika kwa muda mchache sana? Mabinti sasa hivi wanashinda kushikilia ndoa kwa sababu ya tamaa. Tamaa ndio inasumbua wabinti sasa hivi. Hata wavulana hawariziki na wake zao. Zamani wa mama zetu walikuwa na rizika, wapate mwanaume apate, mwanaume akose, anarizika na ile hali ya maisha. Kwa sasa hivi ama binti zetu wana tamaa. Yaani mwanaume akienda huko anategemea amletee kitu. Sasa akija bure unaikalia hivyo tu. Sawa, ina maana mabinti sasa hivi ni tamaa inawasumbua. Kwa sababu wanategemea mwanaume akienda huko atamletea. Na kwa mazingira ya kambi yetu, ni mazingira mabaya. Hana kazi, hana chochote, sasa huko ataleta kitu gani? Sasa mwanaume akienda huko anategemea amletee hata shilingi 2,000, amletee hata shilingi 3,000 ili mwanamke hali. Na ndio maana unaona wavulana hivi wengi ni wezi. Kwa sababu ya nini? Ya ugomvi wa ndani yeye na mke wake. Labda hapo kuna kijana wako ambaye alichukua mwanamke, alikuwa na wanawake 3 lakini akaongeza 4. La walipokwenda kumtembelea kwenye mtandao wa kijamii akaja akasema kuwa nilikuwa sijaoa. Na mwanamke wa kwanza anatoa 3 lakini akuja kusema nilikuwa sijaoa, sasa hivi ndio nimeoa. Kauli kama na hii, wewe kama mzazi kwa kijana kama na huyu, inamaanisha hii inakuwa inaleta nini kwenye jamii? Inafundisha au inapotosha? Haifundishi wala hairidhishi. Kwa sababu wale wengine wanawake ambao walishaoa kama 3, huyo ndo 4. Wote ni wanawake. Sasa tabia ndo zinazidiana. Kila mwanamke ana tabia yake. Na yeye akisema hivi ndo nimeoa, ina maana ameona tabia za yule ndo zimezidi wale wengine 3. Hiyo yote inategemea, lakini sio kauli nzuri zaidi. Na wewe kama mzazi, vipi hiyo ndoa kabisa ambayo wa kwanza ameenda, wa pili, wa 3, huyu ambaye anakuja na ule ambaye alikuwa wa kwanza ashazaa watoto 4 wa 3 lakini amevumilia, huyu ambaye hajazaa ataweza kuvumilia hiyo ndoa? Hata vumilia. Sababu hajui kinachosababisha wale wenzake kufanya nini? Kuondoka. Labda yeye mwanaume ndo ana madhaifu yake. Hajui kabisa. Yeye anaona kama amefika, lakini siri ya ndani ni ya ndani. Ndiyo. Na ukienda na swala la, tuachane na swala la vijana, tunaanza swala la watoto wa kike. Zamani kipindi chenu tulikuwa nazoea mtu akienda kuolewa, mtu akitaka kuolewa mpaka afikishe umri wa miaka 18, 20, 30 kwenda kule anakuja kuolewa. Lakini sasa hivi tunakuwa tunashuhudia ndoa za watoto wadogo miaka 13, 14, 15, ndoa wanaenda kuolewa, ndoa za asili. Inatokana na nini zaidi? Ni tamaa tu ya watoto wa kike. Na zaidi watoto wa kike wanaharibika na hizi picha wanazoziona za mitandaoni zinawaharibu kabisa. Sababu unaona mtoto wa miaka 13 anaolewa, bado hajajikizi vizuri kwenye mwili wake. Kwanza hajakomaa vizuri. Na hiyo miaka 13 kufika miaka 14 ana mtoto. Kule tena ameenda kuolewa hivyo, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili anarudi. Ina maana hanakaa kama ni mchezo wake sasa. Sasa baada ya kurudi hapo nyumbani, kama sisi wazazi tunaweka watoto pale nyumbani.
baada ya mwaka mmoja anakuachia mtoto tena amefanya nini? Anaolewa. Yeye kufikisha miaka 16, hivyo ameshafikisha miaka 16 ameshakuwa na mtoto. Tena ameshakuwa nyumbani. Kufika hapo tena anaenda kuolewa. Sasa kama sisi wazazi, naweza nikashauri tu wazazi wenzangu, mimi kama mzazi na mimi na mtoto wa kike wa umri kama huo. Yaani tusiruhusu watoto jamani, tusiruhusu watoto. Hata shule wanasema, hata shule kabisa wanasema mtoto wa miaka 13 akiolewa turipotie shule, na kuna vyombo vya sheria ambavyo vinafuatilia hivi. Yaani tukomaze watoto nyumbani, tukomaze watoto nyumbani wafikie umri wa miaka 18. Ndio kawaida mwanamke kuolewa. Kwa sababu akitoka pale nyumbani akienda kuolewa, anajua hili ni baya na hili ni nzuri. Asante. Tumeshukuru kwa ushauri wako. Labda kwa wale vijana wako ambao na wenyewe wanachukua hiyo, ilikuwa ushauri kwa upande wa kina mama. Labda kwa wale vijana ambao wanakuwa wanachukua wanaachia, kama kijana wako ambao sasa hivi anatrend sana tunaoni baada ya kuchukua ndoa ya 4. Na kusema kwa wale wengine wanawake wafai. Labda unaweza kumshauri nini kuhusiana na ndoa yake ili iweze kudumu zaidi? Ndoa ni mke wa kwanza. Ndoa kabisa. Kwa sababu na ndoa ni mke wa kwanza, na ndoa ni mke yule ambaye mmelewana naye, ndoa. Kama kuna wengine hapo wanaongea ndoa ni yule kabisa, subilila sijaoa na sijaolewa. Hiyo ndoa. Na wengine wanasema ndoa ni yule ambaye umeelewana naye ndani. Kwa magumu, kwa raha anavumilia. Kwa tabu, kwa raha anavumilia. Hiyo ni ndoa. Kwa sababu mwanamke akishavumilia, umezaa naye watoto 3 4, aishajua mapungufu yako yako sehemu gani. Yaani tu cha muhimu, naweza nikawapa watoto wa kiume ushauri, wakae na wake zao wale ambao wanawavumilia shida zao. Asante. La, tukienda kwenye maoni ya watu, wanakuwa wanasema kuwa ndoa zinakuwa nyingi sana za hawa mabinti na kufuatana na yale mazawadi ambao wanakuwa mnakwenda kutoa. Mfano mmeoa, afu mnakuja familia mnatolea zawadi nyingi majirani, afu wale mabinti wadogo wakiona vile wanaona vitenge ni vingi sana, kwa sababu wanatoa zawadi nyingi ni vitenge vya kike, nguo za kike, beseni vile vya kike vinakuwa vingi. Vinakuwa wanaletea tamaa, vinawaingizia giza fulani hivyo, na wenyewe wanakuwa wanatamani kwenda kuolewa kwa haraka ili waweze kupata zawadi nzuri kubwa kama zile ambazo walipata mwenzie. Hii inakuwa na kweli ndani yake? Hapana. Kama mimi kibinafsi, mimi tena ni kiongozi, sijafurahiwa kwa kitendo kama hicho. Kwa sababu unaenda kutoa zawadi kabla mtoto wako kwanza hajaolewa. Unaenda kutoa zawadi hata mwanaume mwenyewe ambaye ameoa mtoto wako haujamjua, au mjui kabisa, haujamuona. Alafu mtoto anataka kutoka, ndo unaenda na mazawadi ambao kama vitu hata vya 200,000, 300,000 unaenda kutoa mazawadi. Mimi kibinafsi sijafurahia kwa kitendo kama hicho. Unaweza kashauri nini wazazi ambao wanakuwa wanakwenda kutoa zawadi kwa watoto wao ambao bado wamezao hawajajulikana nyumbani? Mimi naweza nikatoa ushauri kwa wazazi ambao wanahoesha watoto wao na kwenda kutoa mazawadi. Tuzingatie kitu kimoja sisi wazazi. Tuzingatie kitu kimoja, tuwe na msimamo. Mtoto akiolewa asitoke nje. Yaani asitoke nje kabisa, si wanamtawisha ndani. Siku ya kutosi ndo anabeba hizo zawadi. Yaani akae humo ndani hadi waje kuoa. Ili mzazi upate shauku na nguvu za kwenda kutoa zawadi. Kumbe zawadi zinakuwa hazitangii mabinti wa sasa hivi kwenda kuolewa. Zawadi zinachangia. Zawadi zinachangia. Si unaona kuna mtoto hivi amesimama hivi, mwenzangu ametolewa zawadi kweli. Na mimi nitaolewa, na mimi ili nitolewe zile zawadi. Sasa kwa wanawake ambao wana akili ambao zina sawa, eti nenda tu na zawadi manguo, wewe mwanamke unaenda unachakarika huko na nunua nguo za 50,000, 60,000 ili mtoto wangu afanye nini? Atolewe zawadi. Unaenda kuzitoa kabisa, na wakati mtoto wako hajaolewa bado kabisa, bado ameibiwa, hata kuja kuisa ocha ndani, ina maana hawajafika kabisa. Hilo kabisa haifurahishi kabisa. Yani naweza nikatoa tu ushauri kwa wanawake wenzangu, tuwe na msimamo. Anayekwenda reba ni sisi wanawake. Na uchungu wa mwana wajua mzazi. Ndio. Na asante. Na vipi kuhusiana na wale wa binti ambao wanakuwa wanaolewa lakini mwisho wa siku anakwenda kwa mwanaume, yote anapitikana nyumbani hapa, alafu vitu ambavyo vilipewa zawadi anavichukua vyote na viba, ni kuiba kwa sababu anakuwa hagi mtu, anaondoka navyo. Alafu wewe mzazi kama mzazi unafika unampokea binti wako na mizigo ambayo toa kwenu.
hiyo hapo unakuaje, na unaweza kaambia nini wazazi ambao wanakuwa wanapokea kitu kama hicho? Kwa sababu ni wizi, anatoka kule hajaga, zawadi ambazo alizopewa anarudi nazo zote nyumbani, wewe mzazi unampokea. Ina maana sisi wazazi ndio tunawapa vichwa sasa wale mabinti. Yes, ametolewa zawadi, ameona kule ujumbe umeachika, subiri nibebe kila kitu niende nacho nyumbani. Na we mama umepokea. Ina maana unampa kichwa, hata kesho na kesho kutwa tena ataenda kwa mwingine atafanya hivyo hivyo. Ndio. Sawa, asante kwa muda wako, kwa sababu muda sio rafiki, tumekuta hapo kwenye sherehe. Labda neno moja kwa jamii inayokuzunguka ambayo inakuwa na hali sio nzuri za kufuatana na mila yetu sisi kama wa Afrika. Wa Afrika kwa ujumla, unaweza kuambia nini zaidi? Sawa, mimi kwa ushauri wangu naweza nikawapa ushauri wa kusema kwamba tuwe kimoja. Tuwe kimoja na tushauri watoto wetu watulie, watoto wa kiume, watoto wa kike watulie. Kila mtoto wa kiume azingatie awe na mke wake vizuri, azingatie ndoa yake. Na watoto wa kike ukiolewa, zingatia yale mazingira ambayo utakayoyakuta ule ujumbani kwako. Ndio. Asante sana kwa muda wako. Nao mpenzi mmoja wa Igwen Media bwana, mimi ni J4G255 nikiwa na Save the HD. Bwana, sikia leo story mtaani zilikuwa nyingi. Tulikuwa na Mama Samia Suluhu kutoka hapa Kamili Nyarugusu, amekwambia hali mmoja wapo ambayo inakuwa inasumbua ndoa za hapa nyumbani, na ushauri mkubwa ametoa ni kwako wewe kufanyia kazi. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine kama na huu. Ciao. Igwen Media, burudani kwa wote.